Nini kinakuja kichwani kwako ukisikia neno siasa? Wengi tumekuwa na fikra na maoni tofauti juu ya mazingira ya sasa ya kisiasa na namna yanavyounda maendeleo ya taifa letu. Siasa zetu zinajumuisha shughuli zinazoshawishi maamuzi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Hapa Tanzania, maamuzi hayo yana athari kubwa katika maendeleo yetu ya kila siku, yanayoathiri uchumi, fursa kwa vijana, ubora wa uongozi, huduma za afya, rasilimali za madini, mahusiano ya kimataifa, michezo, burudani, bajeti na maendeleo ya miundombinu. Karibu kwenye Siasa Zetu, podcast inayochunguza kwa kina siasa za nchi yetu na athari zake kwenye kila kipengele cha maisha yetu. Kila kipindi tunaketi na viongozi na wataalamu kujadili masuala haya, tukitoa ufahamu na mapendekezo ya namna serikali yetu inavyoweza kuboresha maisha yetu ya kila siku. Hii ndo Siasa Zetu.